mana muti, a refu, a ursi, a pé, profundio, funga yesu, funga yesu, funga machula, funga kiyaku, tokana wakitu, repu jana waki, repu jana waki, nasa mjana waki, tokana usi yaki, tokana waki, tuma motu, tapsi akili yaki, nasi ya moyo waki, repu ya puja, tokana waki, communication, tokana communication, tokana communication, tokana communication, tokana communication, funga yesu, funga akili yaki, tokana kanje katika. Chawalando wabwani. Mwanamke yote pinge ndani ndio choma. Pinge kimya speaking ki communication choma. Pinge kupitia message Yesu choma. Pinge lento kupitia message. Pinge lento kupitia communication. Pinge message to something. Tunafunga senta naite. Sakwe sapu. Tunafunga. Tunakemea. Wafunjike moyo. Wafunje roho. Wafunjike moyo. Yesu. Wafunje moyo. Yesu. Wafunje moyo. Thank you, Father, for a miracle. Thank you for hearing us and answer our prayer. Oh, Revelation, thank you, Father. Mesikira mechingi tena. Kuna Mungu kama wewe, kuna Jehova kama wewe. Pastor ipo mliwa, ustahili kutukuzwa. Tunakushukuru maana umejibu na umesikia. In Jesus' name I pray.